8. So hii ni ya hii season ambayo hii ya season hii. I was anticipating it was. Watu wameumia sana kwa sababu ya mvua, kwa sababu walipanda mahindi lakini hayakuweka. Lakini wakileta hiyo mbegu wapande hii pamba, ukulima utakuwa sawa. Mwaka huu watu wengi hata wameuliza mbegu, lakini tunaomba serikali itukumbuke tuletee mbegu kwa wingi. Kwa ajili watu wameathirika sana kwa ajili ya mahindi, lakini ninaomba wapande mbegu ya pamba kwa wingi. Mwaka hii mbeko ndiye na tatisa. Pato pata mbeko. Lakini mwaka jana nilipanda eka moja. Nikapata kunia 13.